watukufu mordia lemo nao riji para harma lichira la nyumakele lindel pare la ulawa manyasini hada yode nyumakele hunu bahati njema kavua huenda wavirao nekade na gari demeto yazmanu swali muhammati woshindo uvire lerazini kar sijua ursona machine de angia bahanovan la lawa o ju kal sijua lenda la lawa on sini kal sijua lenda al muradi linde ni pare la manyasini ada de huomba bandaraki ambaz hazi zal pare lini soja zingienzi yani be wakazi wana hamu wasien shihar maut zero lavo nyakati zini vani uziro uziro wa wakazi wa inshuar malbavu lini babo ya msalimu salama tinyangu razini sona mabende arenga o mawe ya jaya hijadza zingama mwa janlieza hazini kweli zijwe zingenzia na hara kabe kade namna ini kausi wangu wa mwanadamu wa Uvira de humambia na bakatunu mabeni de aja ya jaya tomo webe karsi juwa libe namna yalo ama razini somambia namba zero de uvio arma mkabala unu msona mba lerazini wa wanahazi wa daru wa wafanyi wao kao kwe elarengwa na wananya waborwazi hazi mashinwa wavingibwe watomowe ile hubaya ikanale torongwa kanale mana nziaini haleili yo kaisi nyangu wavu wakati unu somambiana mba wananya waborwazi hazini labda mashinwa au rongoyo de waja watsomowebwe kubali dia jinsi ya ini wavoka sinyangu watukufu mana rimambia nizu amba kavuvwa huenda wananya salamu alaikum muhimi na mrambie mpavizi ntongo zile hunu rena lpare zhazi nam deja mkwende litengelara paravani mba lpare langimakele ndisa leo lishkoma leo elewa ndi salio disco maleo mkona makamu ya kola sitaye akamwe babo anatamko babo aborsone zi barnama ndi salio disco miana leo mana ha oksana mba kola sitwa jana mkamyo babo kam beti elo mba intile kola si wani de wafanya ozaza mavare ewa machinwa de wafanya vani ni hadi mwaka au bani kafanywa basa ah bukabwa na ile tu busrengele je ale bukabwa diro de jama gari na ngusha na rakosi kuma tu kamwele rakosi dia ya para ya ndelewa naam ha ile kona nungu tu zinja nziani o tu yo jale na mwatu kufu de hale muona ole razi ika wajibu wananya wabula tani na ufanya mabari waje wafanye mwana hazi darurwa wafanye naam sana jwe hairialo kaife sharshal naam welewa mana tie ndomba unuko te kudo nyonzi shvani na mtsho mande dunia la musol kurora bawo tibo ri adwa ngu zezimali yo tire ngianzi mamba tie ndomba ndel dunia la muso na lo tjorora tibo ri adwa ndwa ngu zezimali nguliza takona pesa zile ndukwa nekona pesa zile hazi zadi za mabari banda zandisa nzuki nshikia pare la nyumakele nigenzia ni hanyuzu hamutini alarantinde ulio na yo uneka amuyati lebo landisa kamunera kaba bima bene kari hele wa morde hale amuyati lebo landisa kamunekala bima welewa pare kalpanyo hama morde ayo beni rielo hama itarurwa iyo yo karteri zama garde jonga nyo babo le darura hoyo nam darura babo si jarme ilibwe lini hae mana anambia basi wezamba wawo uyenshivani ukamba kubelindi tomolwa eba litosailisha magari ya shindi ya vile yoka shindi sailisha gari babu na minsuwa muda wa lele jurnia leo tuka waha benze asisivuwa babu hee kauna lahu garu sibire wabe karteri yalo nso nezu nguwe Dubai au Dar Salama au Habibani kushini welewa
babu ha jarlo nayo timabare nzalerlo nayo betimabare yarambia mabare nam baraba dehallo mkiao wanahamu manabwe na upare walati bwe mwashte kuyo tinyangu hakika yo le wa wataalam duanye sao benaika bwe de la jalatomola armwa wakati mvani kepasa mordale wanye sao kai lazimani watue sanga au shinsha utonge samba magaria singela beha ojua sanye sauka naika delbwelo bavo yo rahaka vasu wangu mana bwe na garata jagade rahaka vasu wangu yode mana waliona hamu kabisa kabisa mana izinzia na mnailio na lbwelo wao wana hamu mana bwe na garu ujogada vavo yoti nyangu mana talinda la wahunu tali he la vingal bwe la tomua neti lokal sijwa la hea usurongo ilangina tajol gade lbwe vavo bwe yoti nyangu kabisa kabisa watukufu ala kuli hali kei lazimu anike amba vatuwe sanga be hutuwabwe na mnaini wao mazofera wasanyi samba woti wangu gari ujogada bene karielewa vavo libelinde lifiti yao ii Gani rongoe kanivu ya timbi hapareni ile tongese ya magari ya jue ya vire bavu angalizo watku fulerazini risiji parade hunu hada harimu albavu la nyumakele devano ikawamba inzia kaisi jua ya eleha mana itimbi ya bavu itongese amba walio hunu bwede litu wao auta wantu haparemanzia wa vire wa gade bavu nyakatisini watkufu ihamu ya mazoferi walio hunu asensi amba hugada lbwelini yoti nyangu na gari rambie pavi eba Marhaba watukufu de huombe ya mana zhazi zalpare la hula wabela dungu huenda nyumakele zitungia nziani tihale yode mana ikau ziansma pia isirkali wazrengele hutongesa liparelini lishinde likesa sawa na ya mavare ya fanyi wawo haruma ujimlifu wa ishisi wa shanzuan ama avo ikau mbara haruma hazi hunu riji paravana mba lenda lihe yao nalishuka okalsiju wa lenda lerazini vani wala wa unzini ware menanga wala wa uju ware menanga babo mashini de tawe jufanyazi yende ende ato elbe lio harima lolato mula harinahari babo le razini vani morde hali muzona watufu kuka unu mashini de tawe shuke yende ya libere au ya bulie uvaneka o elbe lato mula ile tongese wantu wa jue wavire morde halo wawo mazoferanyi soka utomu albelin vandra ha kaisi lechawiri jangu be hakika wawa sanisa ukaivu ilomba lerazini inika nivode atimbiha wawe lazimwani wafanyeza ufanya ata wafitiebe ile tongese zahazi zijue zingili hana zihani babo watukufu lerazini mordale mwona wamba lishawiri lasha de usa ilisha ata wantu wajue waparevano wavire mana inzia kayaka nyangu mtu uvira be maorde hale rarungu amba mazofera asainsi amba libe lintide lishawiri be arinde darurwa ya utongesa wantu wapare mwana nzia mwangu mwangu wahu uvira babo taupala lirazimu watufu sikipara de unu hada harimalibavu la nyumake le nzuani deri enshuo mrekebesheo wa darurwa unu ikaoderuo na ovani unu mrekebesheo wa darurwa ahuombe ya zhazi za lipare la hula wa mweladungu huenda manyasi huenda nyumakele nishue zingienziani wakatio
ruhusu watu washinde wake sawa na alpare ndio nyuma harmal bavula kuvete na alpare ndio mzamdu na alpare kaode ndio alifanywa harma mkabala wa mzamdu sima ile wa komor jimla haswa wanzuani wa dhauku zisifa za wenshi harma umakinifu wa mavare nede emergency habiliwa na raisi wa ikomor azali asumani babo ukana mavare lo nyangu ya utongesa wakazi ya marahia wajue wendele na imamala yao yede mana wanyumakele watsaha wajau na uomba amba wake watu wa huo na wajau zitongozini sijue zingenziani mana hao wasona maori nzozi be maori halera una mfumo ya vira zi zana za huja ziwezifanye ya mavare lipare la hula wa beladungu hungi ya nyumakele zandisa uwasili wavu wakatumu watufu mordali mwonauka wariwali jukumu la mavare wasifanya wanahazi wa darura wanahazi wa darura utaha itondese marangia wajue wavire na imiamala yao wajue wendele na zihazi zao wavu mordali la mandiani huka wakatumu walawa uju kawasijua wanra walawa unzini kawasijua wanra mana ilazimwani vahanuvani wajue warekebeshewe ile vibahati wantu watao wende wajue wende nazi hazi zao mana leo mfumonti wantika mba worenga ushabaha wala wa mahazini na bonera wanawali wambani waka lazimwani washuke mzamdu wendelene imamala yao kawasi jua wenda vavura haka wasi wangu dewenye sauka zini ishawirla ujogada bwedhani mana naika moto ujovira bwejuvanti nyangu Srogoe gari hita ujolgade uwe babo tinyangu babo raha garzijua tahala mujoro milovani be rababo rienji mavi ziazi daruru wazini kaonezi fanyuao harima mkabala ulu wa hada harima mkabala wa nyumakele de rienjuo ziazi daruru wazini na makinishani ukarangu hunu makele ni bano riki para babo risi kushulia ni stani hitumema na umambiana ba ritomlishani pavi wavo haulindili ya wakati soka mba ya magari ya nisa hurenga inzia soregiana na wanyu bandeka mbarimalishi ya nipavi zahazi zamuda zinika mbanele zifanyu wawo harima mkabala hunu wa hunu hada harima lijera la nu makele harima ishisi washa Zuan. Msona walawa uvande waju washukao wazia walawa uvande wantini washukao wazia habahati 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 kandida habahati salamu alaikum ruhuparangomani ruhuparangomani bwana kandida rambi mpavi bani ulawa wenda msafaraju wako janga lele zazini rambi mpavi kwezi aha bani bloke hano msafara mashallahu musone zinongo helizilio kufikirimba madama picha ya kumone sani Rijara kohea, rishuku vale, ripashia moto, dira kuwasili madzioni. Rijara kushuka, rishuku hule bandri kutumpari lao hohobo razunguhe ka moto rishukonti. Maskitifu, maskitifu nersimu ya nwanyi majurnalisti mba imaji hamor de zini, zini imaji za hungia harne zimedia za komor, memu mta iradio, televizyo ya komor, ikebi dizi imaji zini, zibelewa, ikomori pia iwone. Harnama hasaba. Au mengiweza haurahana ini insike japaro parabanda wakurangeke independence hata wakati mzungu akabani kama barua shuwa kwa zungu sahoho wa hilahun yebe badalia ni kakati mbwa ya fanyo siku yo ye miji ya tushu nofukati hamba gabo pare wallahi masikitifu istimia mwezi mungu ba rike wanshuwa hujobu zidama indele yoson harna intini tarshinder fanyi hazibani wanadamu wa onemba wa anadamu wa intini wata hawantie nfungo nziani besi dezini harna maha sababa kibani Filme rabuzi ule mblukwa. Filme ule. Yini mahasaba ya pouvoir de waruma intini. Yivuwa ya hijaka wasi gari lishundo laobani lingia harna inyumakeli. Filme na mawe ya yo.
Sendana onezi imaji za homba ondozi kutuwa nziani. Ini ya direct mwenye. Ewa. Ya direct bwana ni rwami kandida. Na antu angali ya wapara kiasi antu mia walio na wawe wa hudumba wavu. Marwada. Wavor sikira mbane. Naam. Salamu alaikum. Mesele prezida kwezi kandida. Masiri jaru mwa kampanyi janvan. Naam. Betungo zispara unyu makele, tungo za u. Tia. Spara taza urongoa. Stifu wanadamu. Kaleo wasiri jaunu bojuzi rizavo jana karashira rabiravani. Tamagari ya menya. Leo wa kandida jaunu raisi wa daula kandida. Leo nadamu hafili haa warengeze liparelini. Watia ya mawe. Watia ya mawe. Za mawe na hizo isisikiti jabe inu amana na rutupato. Nyezi mgu asirilinda hundrabuzi nenda hoto. Wane seba hata mkatina za urongoa. Bwana kandida vani wakuenda huu wakuosha di wachipara vani ya huu. Asi. Wamjika huenda titabia nchandege sabi nchandai mindu. Wanisinda aruma region lipo avu Juliani hao. Leo antua fili habari va meeting ya raisi honi mana parecha ibulu ajia vire. Ya rege alawe meso mfuwa inye basi wadwa rege alwaka. Be isha Allahu. Chopara yezini. Na tirenge ahadi. Hazi ya handa. De pare ini ya nyumakele inu isha Allah. Ri pare bahati harma zinyakati zini kandida Burhani Hamidu. Abida Rabdala, director de campagne wa kandaturi ya bana Burhani na bana Nidwami. Umati. Zoni vendon rongu harma zlera zinwa. Nisan rongu amba usikitifu. Usikitifu. Tena usikitifu. Na aibu. Mana tini? Ini maasaba pare menye ha pare kao dei la odomoni taruasuli nyumakele. Nyumakele del bavuku lenza na damu wengi harma enzwani. Be nyumakele de region mlezi. Shahulasha ngintrovi, muhogo, mataba, batata, karoti. Maandini pia hulayo lawa de hunu. Basi, tongontini harumansi de chongesa mba vutulua pari na kasi desu. Bavo leo yunu sikitifu amba leo vweloka amba ukandida azala asisha honu de vjevrengwa mashini. Amba maranya wa joha dalwa. Bavo zangundu ngonsambia de wakomor na mbye na wanyuma kele. Amba uhadazi wa mahasaba wona urtoshe. Rimdise azali amba ntinde abaki ya ifanya. Ata ata orumbete na manda njina. Mana nchambo. Maha mitano ya handa kashinda fanyantongo. Mitano ya vili kashinda fanyantongo. Sile mitano ya dunga lato shinda fanyeto kawensi. Na wao na ajwe vonsi walio. Amba maraya wawara viha. Wakomori waleme wana wao. Kawana huwa vote tena. Babo wajua amba namnayons. Ne sabuna. Zvotezini tizao. Wala kawashini zihiba. Wasalamu alaikum. Narki hashiru wakomori. Na mwatukufu angalizi ripare bahati harma hazi kao Rendao nazo rijipara harma mkabala unu Msona hunu namna anatamu walio Amba kavasi shendele hao tide umoto tide ilgari Watahawa vire kaisi nyangu Bavu watukufu mwarde hale mwonao le razini Mashini zavavo zisirengeleza Watahawa vire kawasi jua wavira Waendao warege yao Bavu de humi ya zidua inshallah zazini haraka Zijue zingile ananziani ile sailishe mwendo na mrege wa marangi ya wa Komor Bavor simbu shuriani ustamili fume marumambia na mbarpare bahati Rimpara kandidaba na Nidwami humadika o wae umoja mengoni mawa na waijera Adungamana na kandidaba na Burhan Hamidu wasenda harmaha zao Irswa babisha rahadisi mpavina wao Bavor simbu shuriani wakati mwema wa khairi na afya Mamuta mangalie wakatunu ursona wananyatu wa koze puwa jau Wakatunu waoni wasre mambio Favozi ntongo kasi nyangu Harimali Jerali nuhun Bavo tampaka divano watukufu urto regiana wasi na wanyu Ritom regiani rimta hini wakatuka mba zinziazi Rusia Wantua sijua wa viri kwezi.